Lakini kwa nini tunalipigia kelele sana hili? Moja kwa sababu sisi hapa tulioni, lakini asilimia karibu 90 ya mazao tunayolima hapa, mahindi, ukizungumza vitu kama alizeti, ufuta, karibu aina yoyote ile ambayo inaendana na maua katika uzalishaji wake, uchavushaji wake unafanywa na nyuki kwa asilimia karibu 90. Ukimuondoa nyuki hapa ni vita. Ila sasa tulijua kwa sababu nyuki wenyewe wengi na hatuoni hilo. Ukiona vinasema embe nyingi, lakini unajua zimetoka wapi. Kwa hiyo ndio maana tunasema hili kitu lazima tulipige Tanzania sana. Lakini pili, tumejaribu kupiga kelele sana katika hifadhi ya mazingira, utunzaji wa misitu. Ukiimba hivi peke yake haina maana. Lakini pale ambapo tumewasogeza wananchi kutumia fursa hii ya ufugaji nyuki, wao wenyewe wamekuwa ni watunzaji wazuri sana wa hiyo misitu. Nenda Singida wamefanya hivi. Njoo Katavi utaona tumefanya hivi. Kwa tumeona hii ni njia rahisi zaidi ya kutoa elimu ya hifadhi ya mazingira kuliko ile ya kuzungumza tu kwa ujumla wake. Kwa tumeona hii ni faida kubwa sana kwa upande mwingine. Faida ya tatu, sina kwa ngapi wanalijua hili, lakini asali ina virutubisho mle ndani vya tiba vingi sana, kwenye pressure, kwenye sukari, kwenye magonjwa mengi tu. Na ndio maana unakuta sasa kenda hata Muhimbili pale, nenda Moi, unakuta wale wanaopata majeraha makubwa ya operation pale wanatumia asali kwa ajili ya kuzuia bacteria wasizidi kuharibu kile kidonda.